Ambiwa fungo. Salome, meibiwa pesa, metoka na kakameke mekuja Nairobi. Fika Nairobi kiena, kipata gari, nekuja Kitengela. Awa sijana tuwapata kwa gari. Mimi sikuwa najua, tumekaa nao kitimoja ya nyuma. Sikuwa najua ni waizi. Paka niibia hii bag. Na hiko mekuwa na pesa yangu la kimoja. A pesa mama ulikuwa naenda kutumia na marenda? Mekuwa meenda kutumia, nataka nitumie biashara zangu, nilipe nyumba, nikae maisha yangu. Mekuwa nimekosana na mzee wangu. Na ulijuaje pesa yako imeibiwa? Nijua kifika Kitengela. Kimanga mechangalia kabaga kangu, siwoni kengine. Meona baga zingine kabaga katoko kenye kako na pesa, kaoni. Naanza kupiga nduru siwoni mtu mwenye anafanya ni anasema mimi ndio nimechukua. Nikimbia kwa polisi. Kienda kwa polisi kipata OB. Kaniambia mama umeibiwa nini? Umeibiwa pesa yangu 100,000. Mama kidogo tunaweza jaribu kuuliza wewe ni Mkenya? Umejuaje hapa? Nilijuaje kujua hapa? Niuliziwa na wapichipichi ndio alinipea namba ya daktari. Kaniambia umeibiwa Niko na namba ya daktari. Naweza kusaidia. Hiyo takitala na kusaidia. Uliibiwa lini? Uliibiwa pesa. Lini? Where? Uliibiwa tale 27. 27? Mwezi gani? 27. Mwezi gani? Mwezi yenye meisha. Okay, kwa sababu saizi pesa zako zimerudi unasikia? Nakisikia raha. Na wale ambao wamekufanyia kitendo? Wenye walinifanyia kitendo? Nabaona leo wenye waliniibia. Msaidie umepata pesa yako unahisi aje? Umesikia vizuri. Okay, ulikuwa umesema ulikuwa umekaa na wao kwenye gari? Tumekuwa tumekaa kwa kiti moja. Wakapigia bagi yako na ni watu wajui kabisa. Mimi siwajui. Leo ndio umeona. Ndio ndio nimebaona. Bidi zinapo chipuka. Asante sana mtoto wangu. Jinsi unavyoona, kuna mwenyewe ambaye alikuwa ameibiwa tayari ashapata kipochi chake ambacho natumai kiko na pesa zake ambazo zilikuwa zimeibiwa. Wao ambao malala chini ndio hao ambao wamehusika kwa hicho kitendo cha kuiba, ama tuseme hao ndio waliiba. Tunawezaona pale nguo zinatolewa zikiwekwa chini. Tunawezaona kuna begi na mwenyewe tayari ashapatikana na amekujia nini zake. So tutazidi kukupasha zaidi jinsi habari zinavyoingia. Asante. Mganga oye! Picha ambazo na unazipata moja kwa moja ni za wale ambao walioiba. Natumai wana kutumia lugha ya kizungu tutasema they are being cleansed kutokana na kile kitendo ambacho walikuwa wamefanya, ndo baada ya hapa wasikue na udhuru wowote kutokana na hicho kitendo ambacho walifanya cha la kuiba. Ni kitendo ambacho ni cha kushangaza sana. Jinsi unavyoona kwenye picha zetu utazidi kukuonyesha, nyuki walikuwa wamejaa kwenye nyuso zao, na mmoja wao nyuki ilikuwa imejaa kwenye mkono na hakuweza nyuki hizo hazikuweza kumdhuru. Hizo nyuki hazikuweza kumdhuru, wadhuru wote wakiwa wawili. Jambo la kushangaza